the far you've come, Wewe, as a volleyball player, what else do you want to achieve? You're arguably the best setter in the continent, Africa. Is there anything else you want to really achieve? Only one yenye imebaki. Kwa volleyball yote, I think nini zote, nimepitia zote, World Cup, World Championship, Olympics, professional, na nikuwa, my dream ilikuwa kuchezea Europe, na ili happen, two season. Olympics. Na ni kama unajua yon the next question ilikuwa ni kulize. But kila mtu analia Olympics, kwa the whole team ni wanja tu wameenda Olympics. Na ye utuambia venye hii Olympics inakuanga. More than even on African Games. So hiyo ndio target. Now from the time wanja played in the Olympics to now, it's been a while. Are you confident Malkia Strikers will make us proud and qualify for the Olympics in Japan 2020? Mko na matumaini? Matumaini ya kuqualify Olympics. Zenye tumejaribu kuqualify, sijui nini will happen. Sijui ni venye wanaeka kwa Arab countries. Mimi naweza takawa ilete Kenya. Unajua mafans tu save sana ya qualification games, cause tukiwa home ni ngumu tupigwe pia juu, pia public wanatusevingi sana. Hawakubali tuende chini. But sijui kwa nini tumemiss tatu nikiwa kwa team. Kidogo tu hivi kameenda. Sijui Olympics na venye tunaitaka.